My name is KZ, aka Mwana Wingo. I'm Okipenda Andrew. I'm the head of Fresh Cut Foundation in partnership with the JJF, Jonathan Jackson Foundation, with an elderly organization in Kibra. We are here at Kibra DC. Ile tunafanya ni ku empower community through barbering and beauty training skills. Na hii event imekuwa hapa for the last 2 months. Now we are almost going to the kumaliza sasa. Na tunashukuru sana for every the youth ambao wametan out kwa part of this training. I'm very sure about 80 to 90% wameimprove sana through these skills, which we are hoping that zitakuja kuwasaidia in life, wafungue kazi ama wakuwe self-employed. Na tuko hapa ku give back to the community kwa zile skills ambayo our trainees wamepata, na today wana give back to the community whereby wanawanyoa, wanawatengeneza makucha, wanawarembesha nywele, kushuka and all that. So on Thursday tutakuwa na the last day here, which itakuwa ni graduation day kwa wale wamefundwa hii training. So na tunashukuru and we're looking forward for this day, and God bless you.